Na maneno ya insecurity, your excellency. Insecurity ni kitu minalala asubuhi usiku nikiamka. Na mnajua everybody is here, does that. Tafadhali, mimi nakuombea tu Mwenyezi Mungu. Siji nikuambie nini. Imekuwa mbaya, lakini tunakuombea Mwenyezi Mungu. Ya mwisho nataka kusema, unajua mimi ni msee pia. Wakati Kanini Kega alikuwa anaongea hapa, hii wind inakuwa mingi. Mingi, mingi, mingi. Mahali mimi natoka, iko story kidogo. Ukiona mtu anaongea, na kuna kuro, sisi tunaita kuro. And that's why nakuru is called kuro, nakuru. It comes from a say word, means kuro, yani strong winds. Ukiona inafanyika hivyo na Kanini Kega ni rafiki yangu, inakaa kuna wasee kwenu, walikasirika na wewe kidogo vile ulienda Jubilee. Mimi nakwambia ukweli, na mimi nakuomba ndugu yangu, ukijua mimi na rafiki yako, ukirudi hapa, endambia wasee pole, wacha hata kuja atikufanya na serikali, wewe sema hautakuwa Jubilee maisha yako yote asanteni.